Mahakama Kuu imeagiza kusikizwa upya kwa kesi ya mshukiwa wa mauaji Philip Onyancha. Mahakama Kuu ilikosoa upande wa mashtaka kwani ilikuwa wazi kutoka mwanzo kwamba Onyancha alikuwa na tatizo la kiakili. Kwenye uamuzi uliosomwa na jaji wa mahakama ya juu James Wakianga, mahakama imefikia uamuzi huo kutokana na kile ilichoelezea kuwa kukosa kuzingatiwa na kufuatiliwa kwa mipangilio ya kisheria tangu kuanza kusikizwa kwa kesi hiyo. Onyancha aliwahi kukiri kuua watoto kadhaa na wanawake 19 ila baadaye akakana kuua mtu yeyote. Tangu walipokamatwa, Onyancha amekuwa rumande kwa muda wa miaka 8. Mapema mahakama ilikuwa imeamuru kwamba Onyancha alikuwa anakabiliwa na tatizo la kiakili wakati alipokuwa akitekeleza mauaji hayo. Mapema mwaka huu wakati wa kuwasilishwa kwa kesi hiyo upande wa mashtaka ilitaka mahakama iamuru kwamba Onyancha alipatikana na kosa la mauaji lakini akiwa na tatizo la kiakili. Aprili mwaka wa 2014, Onyancha pamoja na wengine watatu walishtakiwa kwa kosa la mauaji ya watu wawili, Anthony Njirwa kijana wa miaka 14 na Jacqueline Chepngetich mnamo Mei mwaka wa 2008. Kesi ya Onyancha sasa inaendelea, jaji wa Kianga akielekeza kesi yake kupelekwa mbele ya jaji wa masuala ya jinai jaji Jesse Lesit ili isikizwe upya. Ben Kirui, Citizen, Nipashe.